Lontani. Ndio hivyo. Lontani. Imekuwa long time coming. Wale. Long time coming, but me there so right now. Karibu sana. Yeah, man, big up. Ah, salimia. Manze, watu wako. Eh, manze, kuna watu wengi wananiwatch mtaani, manze, na big up hapo hivyo. Nikianza hapo kwa magroup. Wakina pepela hapo hivyo watching. Manze, big up, mad youth hapo, yo crew yote na wacheki. Ah, manze, LC baby hapo pia na kucheki, manze, big up. Kenny Joe, manze, auta baba dogo nini. Mziki safi studio na wacheki, golf music, yani kila mtu manze. Nikianza kusalimianda, salimianda mpaka kesho. Mbotela, wapi, Jericho. Ani islando yote mtu wangu. Whole yes, crew. Ya yeah, man, big up. Manze, kasi ya kutacha. Unless wewe sasa tu text unitaja ama jeshi. Ah, kuna hiyo nyingine inakaa. Ah, ama kuna hiyo nyingine inakaa, si ndio? Eh, hivyo hivyo. Yeah, mwa kasa original. Wagwani. Mazee nimeona kwa dancehall una dominate vibaya sana. Yeah, man, si unajua nile bidii pia na pia ni our feel. See, dancehall is my court. So lazima ni nifanye ma 1 2 3 yani pia ni prove to the whole world na cheki yeah. That yeah, man has original run things you see me answer yeah yeah man yeah kuna hii track yako ganja no jaba jaba planta yes sir jaba planta ilikamaje jwani you very right yani mwanze yeah jaba planta unajua first of all kabla ni kamera song nilicheki watu wanapenda kushikisha hapa hivi Kenya watu wanapenda ku yani ni stare kushikisha nini jaba ni cash crop lakini kuna ngoma chembo kuhusu jaba unaona so mimi kukaa chini ndio nikacheki eh nyenye watu wanapenda hii stare na nini lakini kuna ile ngoma inawa kidogo kidogo pia huko je naona ndio wanasifu ndoso sana niko na malonasha amechangamka na ganja yeah mimi niko na sasa tupa ile refix sasa hapo hivyo yeah. Ikakuwa ni jaba yeah man yes I'm a jaba planter call me the jaba farmer. So yo mama vile nitoka excuse me nitwa Jaba Farmer. Yeah mtaani. But video na come soon. Ni strategy tu kidogo video watu wanaulizia. Yeah. But video na come soon. Na kuna kitu mazee imekuwa ikitusumbua hapa wasanii Kenya mazee. Mhm. Hebu we challenge yako kupush music yako inakuwaje yani? Eh yeah, mzee kuna challenge kubwa sana kwa industry kusukuma ngoma. Yeah. Juu unapata pia kuna maringo fulani iko naona sasa kupata pia platform kai ni hard. Unaona? Kuna place utakaribishwa, kuna place utakaribishwa, ama kuna place utakufurahishwa, utachukua ngoma wacheze leo, kesho usicheze tena. So msanii kuna hizo challenges. Manze tunapitia ma challenges mwa kukaa kwanza kuingia studio, kuget do, kudu video. Alafu, that's unapata kuna artist wengi wame give up the music, na niko show mwana wengi. Why? Because ame make zile efforts, but ikifika pale mbele labda Kingman sasa tuseme ache. Lakini tuseme ati Kingman ache, Kingman acheze. Unaona? Unapata so kuna hizo vitu zina happen. Aya, kitu ingine pia na kam, ndio hizo, msanii kidu ngoma, ngoma ikeza, msanii anataka show. Tumuona marege, shows mob zina hape mtani, but yo platform hata yo kukatendrezi, manzi ya tupati. Nonoja kitu moja mwili zaga mapromota ni moja. Ukirudi tu huko jeye ama huko nyawasa ino umetoka. Kuna matisu wana katendrezi ya, unapata? Ya, yeah, ama matisu watu ukiongea na wawo one on one, ukaina mtuka. Any other artist, vile Jackie walikamu, wano wanata kwa mbemi likuwa na kati endrezi ya so and so time flani. Na ndo mimi kachipuka na kakami hivi. So hizo ni mawa challenges kuna kutia manzi. So, neza sema somehow, the industry iko fair to us. Yeah, ah, industry iko fair. Mm. Sasa industry ni kina nani? Yeah, so nikitoka about industry, basically, na kama comedy sasa check. Tuko na ma radio stations ndio yeah man tuko na ma TV station yeah in those radio station those TV station tuko na ma radio presenter na tuko na TV presenters ndio yeah man au ndo wanafaa watu cheze unaona alafu pia kuna malalai na lao mugava pia kiasi because ile story ya 80% local wanjai pitisha so unapata sisi ama DJ vile nina wabishangori wana promote more of outside music than our own music. Unaona? Kuna wasani wa deadly manze mtaani, manze upiga round pata watukua kina pepela, pala wanangusha mistari. Wamiupalego wangale manariga na chapa vitu. Manze ano wasani international. Right. Ano wasani wakali maana, ano wasani tunapatunasiki hapa hivi. Nakubali. Unapata? Yes. Lakini chona cheki system yu kwenye gia chini. Si poa.
na lazima tubonge, unacheki? Mazee. Yeah, juicy fit. So hizo ndo ma challenges manzee, tuna fight hard show. Alafu another challenge manzee, naweza rushia ngori pia. Sasa tuna ma sound mob. Na every sound iko na club flani na do music. Na Stefan Tom hapo hivi naweza penda pia muangalie angle pia kama umao na everything, jaff you know is nini. Unacheki? Yeah man. Reggae inacheza kuanzia 6 mpaka nguare. Ndio hivyo mazee. Ndio? Yeah. Mbona kusikwe na ka segment in between ma all songs zinachiza kama song kwa club hivi ikuwe okay kuanzia saa 7 ama mpaka saa 9 hiyo time ya artist inaitwa open mic. Unaona? Yes. Mweke hiyo time ya artist kukam ku perform. Manze kuna ma artist wengi. Lakini ile shida iko. Marcus, hii tuko kwa premises ya mse, ametuitia job, sisi tunaleta business kwa premises yake. Wewe kama artist, uko na mbogi ama unakamtu one man, ushike hata maji, you know. Hey, hiyo ndio challenge. No, mimi nasimama on the both side, mimi ni artist na at the same time, mimi nafanya kwa club pia. Yes, sir. So, artist mko na plan gani ya kuboost sales kwa club, juu at the end of the day, club inataka? Sales. Okay. Yeah. Umeongea kitu fiti sana. Sales lazima happen. Mazee. Ile ni platform ya mwenyewe. Yeah. Lakini unacheki pia ni mnafahamu bonge na wenyewe mwambie. As much as tunafanya hii, obviously ma bring sales. Mkika mkupiga show, obviously kuna raia pale. Unacheki? Yeah. Lakini pia mnafahamu make ma manager wa hiyo wa hizo ma club. Yeah. Waone nyewe pia nini kama sound mna promote artist. Unaona? Yeah. Una promote artist. Na nakumbuka time flani Everton Blender alikuenda. Tulibonga mob sana. Nikimuuliza maswali, time zao zilikuaje nini nini. Akaniambia many artists wame grow from hizo platform. Yes. Unacheki? Naona jo hivyo some systems zimeunua ma artist. Kulikuwa na some systems zetu zimekaa jafu ndio zama maumau inapiga. Yeah. Show zake nini nini. Yeah, kulikuwa kuna hizo segment artists wanapatiwa na rogo na rogo. Ujui artist mazo umesaidia artist. Kuna watu wana support artist. Na hivyo ndio vile ma artists wali grow. But yeah. Coming to us, yeah. Wewe ushaget hiyo management nini umebonga nao? Yeah. Labda kuna ile doa kukupatia kazi siku kakiisha. Yeah. Ukisha sunda uko fit? Kawaida. Tunataka kujeo ikaendelea kuna sunda maana wanaongea wongo. Hiyo ni ukweli. Hivi ndio supportetu msanii platform. Mimi ni kampuni game mic nini yeah. Nini ni create your fan base. Na msho mkianza kitukaa hiyo, ma sounds kianza kitukaa. Niko show ma sound mob watu wengi wananiona. Manze mkianza kitukaa hiyo mtakuwa mmoja wa artist sana. Unaona? Eh, unaona nakumbuka watu kama akina Don't be selfish. Akina kama Red Sun walianzia hapo F2. Nakumbuka back in the day. Yeah, F2. Eh, na watu walikuwa na appreciate. Hiyo love mazee sijui ilienda wapi. Umeongea umenibamba kitu fiti sana. Yeah. F2. Yeah. Mimi nakumbuka za them days nikiwa high school. Yeah. Madam Session 2. F2. Lakini kuna ile time nilikuwa na baba wa sasa sana ilikuwa nini? Short time. Ndio mnakumbuka. Short time watu wamesonga songa ni ya? Ndio hiyo. Madanso walikuwa naingia. Yeah. Unashika mic unaingia. Wakina Red Sun hiyo kuria kitambo ukicheka hawa sasa walitokea hapo. Yeah. Tunga kuzijua kina tisa kina nani. Watu walitoka hapo. Yeah man. Na walikuja wakakuwa wabibi, si ndio? Yeah. Mbona tulikifanya? Mazee do, it's all about love for yeah, the music. Man. Sasa nauliza, project zako ziko aje saa hii? Yeah man, so far, yeah. Ana give thanks by them wenye alika hapa, niko na ma projects, niko na mangoma. Yeah. Nataka pia mawase wakiwa uko hivyo mtaani wa cheki. Mm. Yeah, niko na ngoma mpya pia inajita money. Yeah. Yeah man, King wasa utaicheki, King wasa utaimashup. Yeah. Kuna ingoma pia inajita cool down. Yeah. At least ulifanya kwa collaboration with a Jamaican artist. Yeah. Anajita Maka ire. Yeah. A big up Maka ire. Mazi hata kwa unione lakini mko JS. Kuna mwenye tutaniona ama aje. Yeah man. You will see me, that's what I'm saying, Maka ire. See me what I say? Yeah man. Yeah man, so iko hivo hivo. My project ziko. Sexy girl them. Yeah. Kuna video on sexy girl them. Me and you, courtesy yeah. of golf, music, pia. Yeah. So hizo mambo nimekuwa nikifanya na push. Sasa hizi mziki tunaweza zi-access aje? Okay, mziki zinaweza accessiwa on YouTube. Watu wakiingia tu kwa mtandao YouTube watapata hizo mangoma. Yeah. Aya, mtu wakiingia social media, kinitafuta Marcus Original Body on Facebook, Instagram, Twitter. Marcus Original. An inbox tutabonga mob. Sasa original ni original ya ile ya kawaida. Yeah man, Marcus Original, you see? Yeah. Marcus Original. Mimi ndo the original. Kisha mwingine unifanya sasa hivi. Yeah man. Nikuulize music ulianza when? Ju unaona wewe ni old guard mazee umekuwa umetron sana kwanza nilikujua. So officially musical ulianza when?
Muziki unaweza sema nilianza okay nikiwa chuo nilikuwa noise maker sana. Nilikuwa nafika kama tebo manini. Kusumbua. Na mpaka moja nilikuwa nifuze. So music ilikuwa kwa hiyo damu. Mapi, unajua kumbe watu akiwa wakienda pi na kuna ball. Mimi sasa ndo nilikuwa sauti hema. Wacha kikuwa entertain. So all the way kwa camp. Kwanza 2011 ndo naweza sema sikianga kwanza kuingia studio. So tangu 2011 mpaka sasa hivi bado still na cards za give up nini. Which is your worst moment on stage yani ama performance ile umeshawaienda hivi ukasikia yani kama utalipuka yani. Okay, kuna nitasema situation mbili. Ya kwanza ilikuwa kabla nianze kuzoea stage. Mimi nishaipita ile kubuiwa, unajua ilikuwa lazima. Nakumbuka nilianza kama hip hop artist by the way. Kuna do hip hop kiofanya mahipo kwa British Council. So nikigrow up nikianza siku ya kwanza nimeingia kwa stage. Mike ilikuwa inarushwa anasema wewe usiingie wewe usishike usishike. Ana baadaye nikapatiwa mic. Nakumbuka nilianza tu kuimba yeye naitwa Marcus. Hii mic hii tumeka hivi. Mpaka nitakushika hivi yani ilikuwa wazo nikachapo na machupa nini soda kila kitu ya kwanza. Ya pili kulikuwa na easy to reggae shows ni happen. Sitaki kutaja ilikuwa ni promoter mgani alileta nani, but artist walikamu. Artist kukamu ilikuwa line up kuperform, ilikuwa tu wako KCC. Unaona? So mimi niko ready, nimepiga ready, promoter ananiambia Marcus you ready? Ready. All of a sudden jenga kuwa huu ingi kwa stage. Manze ilikuwa disappointed kulikuwa zi, all of a sudden tuya nisingi why? Manze na nimesaipu, nimeambia watu, manze nchekini kwa ready. Iliniuma sana. Hiyo ndio situation nilikuwa nataka sasa. Sinasikia vile unasikia sasa umebomoa. Nekta, wacha acheze mziki sasa. Live on TV sasa. Ndio. This is my way.